Hujambo, hii ni Arusha One Radio na mimi ni Awadh Rashidi. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Dr. Masoud Pezeshkian ametangaza kwa msimamo thabiti kuwa Iran haitolegeza msimamo wala haitakubali masharti yoyote yanayohusu mafanikio yake ya nyuklia, huku akikosoa vikali vitisho vya kijeshi kutoka Marekani. Akitangaza msimamo huo katika hafla ya kuadhimisha siku ya kitaifa ya teknolojia ya nyuklia na uzinduzi wa mafanikio mapya ya teknolojia katika sekta hiyo, Dr. Pezeshkian amesisitiza kuwa kadiri Marekani inavyoendelea kutoa vitisho ndivyo Iran itakavyosimama imara zaidi. Amesema kwa msisitizo, tunataka amani na usalama na tuko tayari kwa mazungumzo, lakini kwa misingi ya heshima na kujivunia utaifa wetu. Hatutarudi nyuma kutoka kwenye mafanikio yetu, hatutakubaliana na masharti dhidi ya mafanikio haya, na hatutamruhusu yoyote kutuzuia kufikiri, kubuni wala kuwa na ubunifu. Rais huyo pia ameeleza kwa mara nyingine kuwa Tehran haina dhamira ya kutengeneza bomu la nyuklia. Amesema na nukuu, wa magharibi wanadai kuwa Iran inataka kutengeneza mabomu ya nyuklia. Ni nani mwenye mamlaka zaidi kuhusu suala hili kuliko kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Said Ali Khamenei, ambaye kwa uwazi kabisa na hadharani ametangaza kuwa hatutafuti kutengeneza bomu la nyuklia. Mmehakiki kauli hiyo mara 100 na mnaweza kuhakiki mara 1000 nyingine zaidi, lakini fahamuni hili, tunahitaji sayansi ya nyuklia na nishati ya nyuklia katika kila sekta ya maisha yetu. Mwisho wa kunukuu. Akitilia mkazo kuwa Irani haitafuti vita, Rais Pezeshkian amesema taifa hilo litaendelea kuwa thabiti dhidi ya aina yoyote ya uchokozi. Hatutafuti vita, lakini kwa maarifa na uwezo uliotengenezwa na watoto wetu tutasimama imara mbele ya uvamizi wowote. Kadiri wanavyotupiga ndivyo tutakavyokuwa imara zaidi. Kadiri wanavyotutishia ndivyo tutakavyokaza msimamo wetu. Sisi si wavamizi wala hatuna nia kumshambulia yeyote, alisema Dr. Pezeshkian. Aidha, aliashiria kauli za Ayatollah Ali Khamenei kuwa Iran iko tayari kwa mazungumzo, lakini si kwa njia moja kwa moja, kwani taifa la Iran halina imani na upande wa pili. Pezeshkian alihoji hivi, wanawezaje kutuwekea vikwazo vya rasilimali zetu na mawasiliano yetu halafu tutake tuketi kwenye meza mazungumzo yao? Katika sehemu nyingine ya hotuba yake, Dr. Pezeshkian aligusia makubaliano ya kihistoria ya nyuklia mwaka 2015 kati ya Irani na mataifa ya Magharibi, ambayo Marekani ilijitoa kinyume na makubaliano hayo mwaka 2018 na kurejesha vikwazo dhidi ya Iran, wakati huo Iran ikiwa bado inatimiza masharti yake kikamilifu. Rais huyo wa Irani amebainisha na nukuu, sisi tulitimiza wajibu wetu chini ya JCPOA, lakini wao ndio waliokiuka makubaliano. Hatukutaka kujitoa, walitupa vitisho kila siku, na wanapotutisha hatuna budi kujibu. Aidha, Dr. Pezeshkian amesema, nina hakika kuwa tutaweza kuendelea na njia yetu kwa nguvu, na kupitia mazungumzo yatakayofanyika tutatatua changamoto hizi pia. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, maafisa wa ngazi ya juu wa Iran na Marekani wamepangwa kukutana katika mji mkuu wa Oman, Muscat, siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuanza mazungumzo yasiyo moja kwa moja kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran na suala la kuondolewa kwa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Tehran. Ukisalia huko nchini Irani, waziri wa mambo ya nje wa Iran amesisitiza kuwa suala la nyuklia, kwa maana kuhakikisha mradi wa nyuklia wa Iran ni wa amani kikamilifu na kuondolewa vikwazo, ndio masuala pekee yanayojadiliwa kwenye mazungumzo. Mwandishi wa redio Tehran amemnukuu waziri wa mambo ya kigeni Saidi Abbas Araghchi akisema hayo katika kikao kilichohudhuriwa na kundi la wasomi na wanaharakati wa kiutamaduni na vyombo vya habari vya Algeria kujadili uhusiano wa Tehran na Algiers. Katika mkutano huo, Araghchi ameelezea misimamo ya kimsingi ya Iran katika masuala mbalimbali ya sera za kigeni, ikiwemo suala la kuunga mkono mukawama na haki ya wananchi wa Palestina ya kupambania mustakabali wao na kadhia ya nyuklia ya Iran. Akizungumzia uvamizi wa miaka 30 wa ardhi ya Palestina na mpango wa kikoloni wa kuangamiza kabisa wananchi wa Palestina ambao umeendelea kwa miezi 17 sasa, kwa mauaji ya kikatili ya umati katika jinai ambayo haijawahi kushuhudiwa huko Gaza na ukingo wa magharibi ya mto Jordan, sambamba na mashambulizi ya kikatili yanayoendelea kufanywa na utawala wa kizayuni wa Israeli huko Lebanoni na Syria, pamoja na mashambulizi ya kichokozi ya Marekani nchini Yemen. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Irani amesema tajiriba na uzoefu wa miongo 8 iliyopita unaonyesha kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa mukawama na kusimama kidete kupambana na utawala ghasibu wa Israel. Na tukielekea huko nchini Urusi, ni kuwa taifa la Urusi limelaani vikali vitisho vya mara kwa mara vya Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kusema dunia imechoshwa na hali hiyo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi Maria Zakharova alisema siku ya Jumatano mataifa duniani yameanza kuchoshwa na vitisho visivyokwisha dhidi ya Iran. Ameongeza, uchovu huo unaambatana na ukosefu wa uelewa juu ya kwa nini swala hili ambalo tayari lilipata suluhu ya kidiplomasia iliyosainiwa kihalali linaendelea kutumiwa kama kisingizio cha uwezekano uchokozi wa kijeshi. Kauli hiyo ilijikita hasa kwenye vitisho vilivyotolewa karibuni na Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kushambulia vinu vya nyuklia vya
Iran iwapo hakutapatikana makubaliano ya pamoja. Zakharov ameonya kuwa mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran hayataleta amani, na hivyo amebainisha matumaini kuwa mazungumzo yajayo yatasaidia kuzuia mgogoro. Aidha, Zakharov amekosoa mtizamo wa mataifa ya Magharibi kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, akitilia shaka dhamira yao ya kweli ya kutafuta suluhu ya mvutano huo wa muda mrefu. Kwa ujumla, namna wenzetu wa Magharibi walivyoshughulikia swala hili hadi sasa inazua mashaka kama kweli wana nia dhati ya kutatua mgogoro huu. Zakharov pia alisema kuwa Tehran haiwezi kubeba lawama kwa madhara yaliyosababishwa na matendo haramu ya wale ambao kwa upotofu wa kisiasa na makadirio potofu walidhoofisha makubaliano hayo. Mnamo mwaka 2018 rais wa Marekani Donald Trump alitoa Marekani kwenye mkataba wa nyuklia wa pamoja wa JCPOA kati ya Iran na nchi za Magharibi. Kwa upande mwingine, Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin, ikulu ya rais wa Urusi, amesisitiza umuhimu wa diplomasia na mazungumzo badala ya hatua zinazoweza kuongeza mivutano. Amesema ni wakati wa kuwekeza kwenye diplomasia badala ya kulimbikiza vitisho vinavyoweza kupelekea hali ya kutoaminiana na hatimaye machafuko. Na tukielekea nchini Marekani, ni kuwa kamanda mkuu wa Marekani katika kamandi ya jeshi la nchi hiyo barani Ulaya amesema mauzo ya silaha za Marekani kwa nchi za Ulaya yameongezeka kwa 600% tangu vilipoanza vita kati ya Urusi na Ukraine, na akaongeza kuwa thamani ya kiwango cha silaha zilizoingizwa na nchi za Ulaya tangu vilipoanza vita kati ya Urusi na Ukraine hadi sasa imefikia dola bilioni 265. Jenerali Christopher Cavoli ameeleza hayo mbele ya kamati ya vikosi vya ulinzi vya baraza la wawakilishi la Marekani, ambapo sambamba na kuashiria kwamba kwa sasa zimetolewa oda 4,000 za ununuzi wa silaha kutoka nchi za Ulaya kwa viwanda vya kijeshi vya Marekani, amesema wao wamepanga safu kwa ajili ya kununua silaha za Marekani. Cavoli ameendelea kubainisha kuwa akiwa kamanda mkuu wa kamandi ya jeshi la Marekani barani Ulaya anafuatilia kuongeza nguvu za kijeshi za wanachama wa NATO ndani ya muda mfupi kadiri iwezekanavyo, na akaongeza kwa kusema kwa sababu hii ninazihamasisha nchi hizi kununua kwa wingi zaidi silaha za Marekani, na kwa upande mwingine njia rahisi zaidi kwa wanachama wa NATO kuhakikisha kuna kuwepo na utangamano baina yao na mitambo ya silaha na zana zao za kijeshi ni kununua mitambo na zana hizo kutoka Marekani. Na tuhitimishe ruba za kimataifa kwa kuelekea huko Ubelgiji, ambapo taifa hilo limetangaza kuwa halitotii amri ya mahakama ya kimataifa jinai ya ICC ya kutaka waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kukamatwa na kukabidhiwa kwa mahakama hiyo. Waziri mkuu wa Ubelgiji Bart De Wever ametetea hatua hiyo alipokuwa akizungumza katika mahojiano na shirika la habari la nchi hiyo VRT. De Wever ametamka bayana kuwa Ubelgiji haitamkamata Netanyahu ikiwa ataitembelea nchi hiyo. Kuna kitu kiitwacho siasa za uhalisia wa mambo. Mazingatio ya kiutendaji yanashinda mazingatio ya kimaadili, ameeleza waziri mkuu huyo Belgiji. Mnamo mwezi Novemba mwaka jana, mahakama ya ICC yenye makao yake makuu huko The Hague, Uholanzi, ilitoa hati za kukamatwa kwa Netanyahu na waziri wake wa vita wa siku hizo Yoav Gallant kwa kuhusika na uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita huko ukanda wa Gaza. Licha ya kukabiliwa na tishio la kukamatwa, Netanyahu ameshatembelea Marekani, Hungary na kutumia anga ya Ufaransa. Kadhalika, De Wever ameambia VRT kwamba nchi nyingi za Ulaya pia zitakaidi agizo la mahakama ya kimataifa jinai la kumkamata Bibi Netanyahu, na akabainisha kwa kusema Ufaransa itafanya na sidhani kama na sisi tutafanya hivyo, huku akidai kwamba kutekeleza amri hiyo ya kumkamata waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni ni jambo lisilowezekana. Wachambuzi wa siasa za Ulaya wanaothamini msimamo huo Belgiji kuwa ni kielelezo kingine cha sera za undumi na kuwili na unafiki zinazokinzana na maadili ya nchi hizo za Ulaya ya kutetea haki na sheria za kimataifa. Mwisho wa ruba za kimataifa kutoka Arusha One Radio, mimi ni Awadh Rashidi.